Tupige makofi tafadhali. Tumshangilie kwa shangwe na vigelegele ndani ya ukumbi huu. Mgombea nia kupitia Chama cha Mapinduzi, si mwingine atatuletea Tanzania mpya Januari, Makamba. Makofi, makofi. Nitasafiri kwenda Dodoma kuchukua form ya kuomba ridhaa ya wana CCM ili niteuliwe na chama changu kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu. Napenda nifikie mwisho kwa kusema kwamba ninayo dhamira, uwezo, maarifa, ubunifu wa kuiongoza nchi yetu na kukabiliana na changamoto mpya za kizazi cha sasa zinazohitaji maarifa mapya.